Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, ikiwa leo ni Machi 8, siku ya wanawake duniani, mimi Doris Maliyaga nimekuja kushare na wewe mwanamke mwenzangu. Sio mbaya hata kama yule baba pale nyumbani, yule kaka pale nyumbani akiwa anaibiaibia, sio mbaya. Nimekuja na nguzo 5 ambazo mimi nimekuwa nikizisimamia. Hakika ninakuambia wewe mwanamke mwenzangu, kama utafuata hizi nguzo 5, unaenda kubadilisha maisha yako. Unaenda kubadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Sio kwamba unaenda kuwa sijui tajiri ama vipi, lakini kuna kitu fulani unaenda kujifunza na kinaenda kukufanya wewe kuwa mwanamke shujaa, mwanamke wa nguvu. Angalia hii ninachokuambia. Kitu cha kwanza, lazima ujiamini. Wanasema, wazungu wanasema trust yourself. Kama huwezi kujiamini mwenyewe, hakuna mtu mwingine pembeni atakuja akuamini. Hakuna iko kitu hata siku moja. Na siri kubwa kujiamini, unajiamini na kufanya mambo yako. Kitu ambacho unakuwa unakisimamia wewe kama wewe, kwamba mimi Doris nimeamua kufanya jambo fulani. Na hilo jambo ninalifanya kwa sababu ni mimi. Haijalishi nimeenda tofauti. Yani ili mradi tu usivunje sheria ya nchi, usivunje sheria ya dini ambazo tunaziamini. Yaani isipokuwa tu fanya kwa ajili ya maisha yako na usivunje hivyo vitu viwili. Unapojiamini ndipo unapotengeneza msingi wako wa maisha. Kwa nini nasema hivyo? Ukifanya kitu kwa kujiamini, hata likitokea tatizo lolote, utasema mimi ndiye mtu wa kwanza niliyeamua kufanya jambo hili. Nataka kuanzisha genge. Lazima nisimamie msingi wangu kwamba nataka kuanzisha genge na nitalianzisha. Kwa nini? Siwezi kusema kwamba mtu okay, ushauri ni mzuri, lakini vile nitakavyoamua mimi mwenyewe kwamba mimi nataka kuanzisha genge, nitafanya kitu hiki ili niweze kufanya genge langu liwe zuri. Iko ndo kitu cha kwanza. Kwa hiyo lazima ujiamini mwenyewe. Hata kama unaenda kutafuta kazi, umefika sehemu unahitaji kazi, unaambiwa labda kitu hiki, yani hauelewi chochote. Sasa kama wewe hauelewi, kwa nini mtu mwingine aje akuamini wewe? Lazima kwanza ujiamini. Mwanamke shupavu siku zote anajiamini. Haijalishi anapitia katika maisha gani, haijalishi anapitia katika kipindi gani, lakini cha kwanza lazima ujiamini. Kitu cha pili, nachosema, lazima uwe na maono. Uwezi kuishi tu hivi tu ili mradi tu unaishi. Hapana hiyo bwana. Yani kwa sababu umelala, umeamka, umekula, lazima uwe na maono ya maisha yako. Mpangilio maisha yako, kwamba leo hii mimi nimelala, unawaza kwamba baada ya, unakuwa na malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu kwa ajili ya kuendeleza maisha yako. Vision, kwamba unataka kuwa nani. Maisha yako mwenyewe wewe ndiye unaepanga kwamba mimi baada ya mwezi fulani nataka kufanya nini, mimi baada ya mwaka fulani nataka kuwa fulani. Lazima uwe na maono. Maono ukiwa nayo unasimamia kwamba kusema mimi siwezi. Siku zote hauwezi na hautaweza kufanikiwa kwa sababu tayari wewe mwenyewe umesema mimi siwezi. Lazima uwe na maono. Wazungu wanasema vision. Jambo la tatu naenda kushirikiana na wewe, positive mind, mawazo chanya. Hili ndio jambo la tatu katika nguzo ambazo ninazisimamia mimi Dorisi. Siku zote ukitengeneza kichwani mwako mawazo mabaya, lazima yatakutokea. Nina experience na iko kitu. Lakini hata kama mtu anakutendea mabaya, mpe time huku ukimchunguza kwamba hiki kitu anachokifanya, je, ni kweli anakifanya kosa, kwamba anakifanya au kuna kitu chochote kinaingiliana hapo. Kuwa na mawazo ya chanya. mawazo ambayo yanajenga. Usiwaze vitu vibaya vibaya. Unavyotengeneza katika maisha yako kwa mawazo kwamba unawaza tu vitu vibaya vibaya, siku zote vitakuwa vibaya. Waza vitu vizuri. Mimi nina, kwa mfano umepanga maisha, umeamka asubuhi unasema mimi leo naenda kazini. Naenda kazini na nimepanga hiki na hiki na hiki na hiki. Naenda lazima nitafanikiwa tu. Hakuna kusema kwamba mimi sijui hiyo kitu. Yani ukishaanza sijui vile vijisababu ambavyo vinakukwamisha, ujue kabisa hapo hauwezi kufanikiwa kabisa. Yani kabisa. Lakini kama una yale mawazo ya ushindi kwamba mimi nataka nifanye kitu hiki na hiki na nitafanikiwa. Na lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa. Jambo la 4 ambalo nakwenda kushirikiana na wewe mwanamke mwenzangu, hata kama wanaume wanaibia sio mbaya, ila nataka kushirikishe wewe mwanamke mwenzangu unaye niangalia hapa, ni muda. Wazungu wanasema time. Lazima tujali muda. Maisha yako, kwanza siku yako lazima uipange kuanzia, inaanzia asubuhi. Unavolala usiku na lazima uweke program zako kwamba nikiamka kesho asubuhi nitaanzia hapa, nitafanya hiki na nitafanya hiki katika muda sahihi. Lakini kama unauzalau muda, hakika ndugu yangu, dunia siku zote inaenda mbele, hairudi nyuma hata siku moja. Mti ukiupanda hapa leo, kesho utakuwa umeshaanza, umeanza, au mtoto tu anayezaliwa anapoanza lazima anakuwa. Siku zote unaweza kushangaa, huyu mtoto nimemwona jana tu, leo imekuaje ameshakuwa mkubwa, kwa sababu ya muda. Na unapokosea muda, muda haukusubiri, muda unaenda mbele. Mfano una jambo lako, mimi naenda sehemu fulani kwa ajili ya kufanya kazi labda saa 6. Hakikisha saa 6 kasoro umeshafanya, yani umeshafika sehemu ile ambayo unatakiwa kufanya kazi, au kabla, yani hata kama ni saa 5:30, wewe usijali, pangilia toka mapema uende kwa muda. Kwa sababu unapokosea muda unaharibu kila kitu. Lakini unapokuwa na jambo lako labda nataka kuanzisha mradi huu, usisubiri kwamba nitafanya kesho, nitafanya kesho. Kila siku ni kesho, ni kesho. Lakini unapowaza tu pale kinapo click, bwana mimi nataka kufanya jambo fulani, hakikisha unalifanya kwa muda huo huo. Usisubiri kesho. Panga kwamba mimi kesho nataka nina kiasi cha pesa, kesho nataka nianzishe kitu fulani. Anzisha on time. Usisubiri muda. Muda haukusubiri. Na ndio hivyo vitu kwamba siku zinaenda, we kila siku unasema mimi kesho, mimi kesho. Mwisho wa siku kila kitu kinapotea. Kwa hiyo tujali muda. Muda ni mali sana. Na hasa wenzetu wazungu wamekuwa wakijali sana muda. Jambo la 5 ambalo ninakwenda kushirikiana na wewe mwanamke mwenzangu kwa siku ya leo, ni kufanya kazi kwa bidii. Lazima tufanye kazi kwa bidii, alafu unaona yale matunda. Lakini ukiwa tu mtu wa kulalama, kazi nimefanya, wewe kama unataka mafanikio, fanya kazi kwa bidii. Haijalishi kwa kipindi hicho hiyo kazi inakuingizia kiasi gani, hiyo kazi haikuingizii kitu chochote, lakini madam tayari umeona hii kazi ninayoifanya nina malengo nayo, kwa sababu mpaka unaifanya hiyo kazi umesha plani vitu vyako. Ndio pale tunarudi kwenye malengo kwamba umeshapangilia mikakati yako kwamba ninaenda kufanya kazi kwa sababu nina malengo haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo unapofanya kazi, fanya kazi kwa nguvu zote. Wazungu wanasema work your ass off. Lazima ufanye kazi kwa bidii zote, kwa nguvu zote, na hakika utayapata mafanikio. Hata kama sio leo, kesho, kesho kutwa, mafanikio yatakuja, na zile pesa zile ambazo tunazozipenda. Siku zote ukisema uweke hela mbele, hauwezi kufanikiwa. Lazima ufanye kazi na hela zinafanya nini? Zinakuja. Hiyo ndio nguzo ambayo mimi nimekuwa nikisimamia siku zote kwamba natakiwa nifanye kazi kwa nguvu, kwa bidii. na so unakuwa busy for nothing. Lazima ufanye kazi kwa malengo, kwamba malengo yangu niliojiwekea nafanya hii kazi mpaka muda fulani nitakuwa sehemu fulani, mpaka muda fulani nitakuwa nimefikia malengo fulani. Ile kazi yako ile ndio ambayo itakuingizia wewe kipato. Siku zote kipato kizuri hakiji tu labda yani kinakuja tu from nowhere, no. Lazima ukifanyie kazi ili ukione, ili ufanye kazi, na unapofanya kazi kwa nguvu zote, hakika na kuibia siri hii, pesa itakuja. Pesa itakuja na utaiona mpaka utashangaa, nakwambia. Mtazamaji wa Maliyaga TV, ulikuwa nami Doris Maliyaga, na ninakuomba usikose kuendelea kutazama vipindi hivi ambavyo vimekuwa vikirushwa na Maliyaga TV, lakini vile vile vikipindi kama hiki cha leo za The Mindset kitakuwa kikikujia wewe kila siku. Usikose kuangalia kipindi hiki. Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.